Kulinda mlango wa timu zote mbili tayari wamekwisha shika mpira kwenye mikono yao. Hakuna namna uchu ambao unaonyeshwa na washambuliaji wa timu zote mbili. Mwamba Lusaka, Clatous Chota, Chama. Giza ndani. Wa kwanza Medi Kagera anapishana nao tena. MK14! Kama ni salamu ya asubuhi unasema good morning VPL. Anaanza pale ambako aliishia msimu uliopita. Terminator Medi Kagere. Hawaamini ambacho wanakiona JKT Tanzania. Lakini hakuna namna. Huu ni Medi Kagere. Adui namba moja wa mlinda mlango. Rafiki kipenzi wa nyavu. Bafu ni kabafu nu alikutana nao tu kwenye eneo la 18. Akachagua aweke wapi. Kuja kutamaki Abdurrahim Mohamed. Nakutana na nyavu zimekwisha tikisika zamani sana. Kazi imeanza. Haruna. Ubatu Skanda. Mukok. Penya pasi ya Haruna kumtafuta Mzamiru Yasin. Amesha pata mwendo pande wa pili yuko Medi Kagere. Rwanda International Terminator Medi Kagere anaandika bao la pili kwa Simba. Na ni mbele ya JKT Tanzania. Kazi nzuri sana ambayo ilifanywa na Mzamiru Yasin. Akiitambuka safu ya ulinzi ya JKT Tanzania. Medi Kagere akafanya kazi ambayo bila shaka anaihusudu kuliko kazi zote. Kufunga. Bado anaendelea kuwa mshambulizi tishio. Akianza safari mpya ya 2019-2020. Inamchukua dakika 59 uwanjani.